Oskobosio wika se bungia kitutu Chache North. Tokumanyi wabuna umo Women Rep we County ya Kisi. Moswati Doris Donya Totoa Buri amo na Baraibande. Asebo ono, niko bagi andrete numero vili woko igora umo e project ya Mache. Sensemo ya Sombogo ime ya kitutu Chache North. Mulikito Eric Maove na agenda tukubatiro watiro wa sobo ime kigima kulende enere nkwa na yomo Women Rep Moswati Doris Donya Toto. Kasi niyo yane ye umo ishimu wa Jafet agante vye project ye yo mkwale tante chipa ipunge na yole tenke amacha ya tirimboke mwewete no mwe msio temire mbuchukuligi yali chidona. Wano ndoni kubeka macha ya totigeiga, tunaenda kuweka pipe, maji teremuke, wa mama wapate. Saa zingine, huko Nairobi, watu wanaandika maproposals mheshimiwa Jafet. Wanasema Kisii hawafai kupewa maji ya World Bank. Eti Kisii mvua inanyesha. Sasa, mimi nauliza hao watu, kama kweli umefanya utafiti ya kusaidia watu wa jamii fulani, si uende ulize kama ya mvua inanyesha. Hao wakisi wako na maji kwa nyumba. Munafanya tu utafiti ya juju, ndio mtunyime maji ya World Bank. Mvua inanyesha, yes. Lakini mvua inanyesha ikiisha hivi, wamama wanachukua mitungi, wanaenda mtoni. Sasa mimi zi project, kwa sababu ninafanya, huwa tunaweka water tower. Iyo ni water storage. Iyo ndio tunataka World Bank kujifanya hapa Kisi. Tuko na kegati, watu hawana maji. Tuko na mvua, hakuna maji. Alafu mtu anaenda anasema, oh, achana na watu wa Kisii, watu wa Kisii wako na maji. Watu wa Kisii mko na maji? Watu wa Kisii mko na maji? Bwana ngore ingia mandebechi radio baigule,